Moja pia kati ya taarifa kubwa ambayo imeshika gumzo katika masaa machache ambayo yamekwisha kupita kutoka huko Kursk nchini Urusi ni taarifa ambayo iliweza kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kutoka nchini Urusi, lakini pia na baadhi ya mashirika ya kwamba wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kuingia katikati mwa mji wa Sudiza huko mkoani Kursk nchini Urusi. Karibu sana katika undani wa taarifa hii. Pia unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp ambako pia huko utapata nafasi ya kushuhudia matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Nambari ya kujiunga ni ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia nakukaribisha sana uweze kujiunga na grupu letu matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko nchini Urusi na Ukraine kupitia grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukanitumia message ya neno ni unge kwa njia ya WhatsApp ili pia uweze kushuhudia operation hizo au matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Pia katika taarifa hii utasikia kauli ya Kremlin, kila ambacho pia imezungumza kuhusu kila ambacho wanajeshi wa Urusi wamekifanya huko Sudiza, na baadaye pia utasikia kauli ya kiongozi wa Ukraine anayefahamika kama Volodymyr Zelensky baada ya ripoti wanajeshi wa Urusi kuingia katika mji wa Sudiza, sehemu kubwa pia ambayo wanajeshi wa Ukraine walikuwa wameweza kuikalia katika jimbo hilo. Wanajeshi wa Urusi walianzisha mashambulizi mapya dhidi ya mji unaodhibitiwa na Ukraine wa Sudiza katika jimbo la Kursk nchini Urusi. Kundi la ufuatiliaji wa la Deep State, lakini pia taasisi ya utafiti wa vita maarufu kama ISW na shirika la habari la serikali la TASS kutoka nchini Urusi yaliweza kuripoti hivyo Machi 12 kuhusu taarifa wanajeshi wa Urusi kuanzisha mashambulizi dhidi ya mji unaodhibitiwa na Ukraine wa Sudiza katika jimbo la Kursk. Kulingana na Deep State, ilisema majeshi ya Urusi yaliweza kuingia sehemu ya mashariki ya Sudiza na yaliweza kuimarisha nafasi zake, ambako pia chombo cha habari cha Urusi maarufu kama TASS kiliweza kuchapisha picha za ndege zisizo na rubani za mji huo zikidai ya kuwa wanajeshi wa Urusi walikuwa wameingia katikati mwa mji huo, ambako wachambuzi wa ISW waliweza kuripoti ya kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusonga mbele ndani ya Sudiza yenyewe na pia kaskazini mwa mji karibu na makazi ya huko Kazachia Lokinya, Yuzen, Kubatikino na Ivashi Kovinsky na kando ya mpaka katika mkoa wa Sami nchini Ukraine. Madai hayo pia bado hajaweza kuthibitishwa rasmi au mara moja, ambako pia gazeti la Kyiv Independent iliweza kuwasiliana na kamanda wa kijeshi wa Ukraine kutoka mkoani Kursk ili pia aweze kutoa maoni juu ya hicho, lakini aliweza kuahidi ya kwamba atatoa taarifa rasmi baadaye. Pia imeelezwa kuwa mamia ya wanajeshi wa Ukraine wanaonekana kubakia Sudiza wakiwa wamejificha bila wajibikaji kutoka eneo hilo, ambako mamia ya wanajeshi wa Ukraine wanabaki katika mji wa mpakani wa Sudiza katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Afisa wa usalama wa Urusi aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka Moscow. Alisema maelfu kadhaa ya wanajeshi wa Ukraine bado wapo katika mji huo na wengi wao wamewekwa katika vyumba vya chini vya majengo ya makazi au katika maeneo yenye ngome katika eneo la viwanda, na wengi wao hawajui hali ilivyo sio tu kwenye uwanja wa vita bali pia katika mitaa ya karibu. Afisa huyo amesema hivyo wakati baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kutoroka kuelekea eneo la mpakani la Ukraine la Sami, lakini barabara zote zinabaki chini ya udhibiti wa moto wa Urusi. Pia operation ya kusafisha inaendelea katika misitu ya wilaya Sudiza, ambapo vikundi vilivyotawanyika vya wanajeshi wa Ukraine vinaendelea kupinga bila kujua hali
ilivyo kwenye uwanja wa vita katika eneo hilo. Naye kiongozi wa Chechenia amesema ya kwamba operesheni ya pipeline karibu na Sudiza ilikuwa ya kusisimua, yenye ufanisi wa ajabu zaidi. Kiongozi wa Chechenia anayefahamika kama Ramzan Kadyrov alielezea operesheni hiyo katika mkoa wa Kursk iliyofanywa kupitia bomba la gesi ambalo halijatumiwa kushambulia wanajeshi wa Ukraine huko Sudiza kutoka nyuma kama ya kusisimua na yenye ufanisi mkubwa. Amesifu matayarisho hayo ya uangalifu na uratibu wa washiriki wote waliohusika katika operesheni hiyo. Operesheni ilikuwa na ujasiri, lakini zaidi ya yote ilikuwa na ufanisi mzuri sana. Kujitayarisha kwa bidii, azimio na ushirikiano wa wapiganaji hao uliowezesha kutimiza lengo lao na kumletea adui pigo kubwa kupitia vitendo vyao vya kishujaa. Kila mmoja wao ameandika jina lake kwenye maandishi ya umiliki wa ardhi yao kubwa ya Urusi. Alisema hivyo kwenye idhaa ya Telegram juu ya taarifa hii. Kadyrov pia aliweza kushiriki video iliyosheheni vitengo vya Akhmati vikisonga kupitia bomba la gesi wakati walipoendelea kuingia katika eneo la adui. Kwa siku 5 wanajeshi wa Urusi walisonga mbele kwa uangalifu kwenye bomba la gesi, wakijipenyeza eneo linaloshikiliwa na Ukraine, wakipeleka pause au mapumziko mafupi ili kupata nguvu tena. Waliweza kufunga taratibu kilomita 15 chini ya hali ngumu. Baada ya kufikia shabaha yao, wapiganaji hao walitekeleza mgomo wa haraka dhidi ya adui, ambako pia kama ilivyoweza kuripotiwa hapo awali, wapiganaji kutoka kwa kikosi cha pamoja cha mashambulizi, wakiwemo wanajeshi kutoka kikosi cha 11 cha mashambulizi angani kilichojitenga na brigedi, kikosi cha 30 cha kikosi cha Mercantile cha 72 kitengo cha Akhmati na wafanyakazi wa kujitolea kutoka brigedi ya ushambuliaji waliibuka bila kutarajiwa karibu na mji wa Sudiza baada ya kupita takriban kilomita 15 ndani ya bomba karibu na laini za ulinzi za Ukraine. Naye msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov aliweza kuambia waandishi wa habari alipoulizwa kutoa maoni yake kuhusu hali ya Sudiza kuwa jeshi la Urusi limekuwa likisonga mbele kwa mafanikio katika jimbo hilo, ambako Peskov alisema ya kuwa wanafuatilia kwa karibu taarifa zinazotoka kwa jeshi lao, na data kutoka kwa jeshi lao inaonyesha kwamba wanajeshi wao wa Urusi wamekuwa wakifanikiwa kusonga mbele katika mkoa wa Kursk wanapokomboa maeneo hayo ambayo yamekuwa yakidhibitiwa na wapiganaji kutoka Ukraine. Vikosi vya Urusi vinaendelea kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka eneo la mpakani la Kursk, ambao katika siku la kucha kupita vikosi vya Urusi vilikomboa maeneo 5 na kupata tena udhibiti wa katikati mwa mji wa Sudiza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye alisema ya kuwa wanajeshi wa Ukraine wanaofanya kazi katika jimbo la Kursk wanaendelea na kazi zao licha ya shinikizo kubwa kutoka Moscow. Kamanda ya kijeshi inafanya kile inachopaswa kufanya kuhifadhi maisha ya juu zaidi ya wanajeshi wetu, Zelensky alisema, akihimiza tathmini ya kiasi ya hali ya uwanja wa vita badala ya kujibu vita vya habari vya Urusi. Matamshi yake yalikuja wakati vyanzo vingi vya Ukraine na Urusi vilidai ya kuwa wanajeshi wa Urusi waliweza kuingia huko Sudiza, ngome kuu inayoshikiliwa na Ukraine katika eneo hilo. Naye Roman Kostenko ambaye ni katibu wa kamati ya bunge ya ulinzi aliweza kukiri ya kwamba hali katika jimbo la Kursk ni tata, lakini akasema ya kuwa vikosi vya Ukraine vinafanya kazi kuleta utulivu katika mstari wa mbele wa kivita kutoka eneo hilo. Alisema aliweza kuzungumza na wanajeshi asubuhi iliyopita
na hawakuweza kuthibitisha kujiondoa kabisa kwa Sudiza, na hakuwa na taarifa ya kwamba wanajeshi wao wameondoka kabisa Sudiza kama saa 2 zilizopita. Kostenko alisema hivyo katika mkutano wa waandishi wa habari kuhusu hali hiyo.